Malaria ni ugonjwa ambao umeua watoto wetu wengi. Na ndio ugonjwa ambao unaua watoto wengi kushinda ugonjwa wengine wote. Pande hii sa Lake Victoria. The malaria vaccine that is given at 24 months, only 36% of the children are able to access. Meaning more than 60% of the children who are due for the fourth dose don't get it. Kwa hivyo lazima sisi sote tujitokeze tulete watoto wetu kuanzia umri wa miezi 6 mpaka miaka 2 wapate chanjo.